Kwa hivyo amesema Kiingereza ndio passport yenu ya kujiendeleza kimaisha na kwa sababu ya maisha yenu ya kimasomo. Kwa hivyo mjitolee kabisa na ndio maana mmekuwa mkiona tukikuja hapa kuwatembelea sababu tunatafuta njia za kusaidia ndio muweze kuendelea na kusoma Kiingereza sababu najua mko na walimu wazuri, si ndio? Yesu ni barabara, barabara ya uzima. Yesu ni barabara, barabara ya uzima. Yesu ni barabara, barabara ya uzima. Oh, barabara ya uzima, barabara ya uzima. Oh, gira na bora, ngia nge, gira na bora, baba. Gira na bora, ngia nge, gira na bora, baba. Oh, gira na bora, ngia nge, gira na bora, baba. Just give those who speak in his or her mother tongue, or even Kiswahili. Thank you. They have put an input to us. The target was what? 60 plus. I'm so happy. And it will be wonderful by the end of the year. So okay. We are thankful. I'm Louis. I'm Resiato. And I'm Alex. We're working together for the Moi Primary Project. From the powers I'm given, I'm now declaring you a village elder. A villager will do me, thank you.